Hey, y'all, come look at this. You get it? If you don't get it, forget about it. Upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mkubwa. Yeah? Hii maneno ni ya ukweli. I want to state that Kenya proved to be a dedicated friend of Ukraine. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? And we hope that the government of Kenya will support Ukraine and together with the whole world community will condemn Russia invasion to my country. As we don't have the capacity. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. Si wewe uliambia jamaa akasema hivyo? Usiseme ni mimi ziatuma mtu. Niambie tu kweli. Kile kitu mimi natafuta ni amani. Kile kitu mimi natafuta ni umoja. Kile kitu mimi nataka kusema nimewachia kikubwa zaidi kwa Wakenya wenzangu ni amani na umoja. Na Rashi unaiona aje? Na hawa wasee hawachesi. Ebu waombe msamaha before kiumane. Wacha hata mimi ni apologize. Putin. Pasley. I want to put things clear. Sisi kama Kenya, sisi hatuna ubaya. So I want to tell you. Tulia. Sisi kama Kenya, as we don't have the capacity. We are just keyboard warriors. Hata tuko na vitu mingi sana za kufanya. Tuko na vitu kama hashtag lower food prices. Tafadhali, subscribe.